tatuitia baba Raila Odinga, mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Asante sana. Haleluya banje mirembe. Mirembe bose. Mirembe jo mwami. Pangine wengi wenu wajajua jina kamili la Oparanya. Unajua mimi nilikuwa mkaaji wa Kakamega. Nikafanya kazi yangu, nikamaliza. Sasa mimi mkaaji wa hapa. Nataka mambo yote ya Waluya hapa niwenda. Kwa sababu nimerudi wapi? Nairobi. So kwa majina yangu kamili ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Saa hii mimi ni deputy party leader wa ODM. Kwa sababu ya protocol, niliona wengine hawajui protocol. Na pia mimi ndio mwenyekiti wa Azimio National Executive Council ambaye baba ameniweka hapo. Na leo nilialikwa na bwana mheshimiwa Wanyonyi, manager wake alinipikia simu jana, kaniambia tuna sherehe, baba atakuwa hapa. Na pia tayari papa alikuwa ameniambia atakuwa hapa. Na nimekuja hapa kwa sababu ile heshima ambayo ninayo kwa bwana Wanyonyi. Ile kazi amefanya akiwa mbunge wa hapa. Na ile kazi amefanyia Waluhya ambao wako hapa Nairobi. Ndio kwa sababu niliona nije mbele yenu kama Waluhya nimshukuru ya kazi mzuri ambayo amefanya, na yeye aendelee kufanya hiyo kazi. Nikiona mkipendekeza ya kwamba awe gavana, tayari wakati tulikuwa kwa kura 2022 tayari Wanyonyi alikuwa amefanya campaign. Mwenyewe nilikuwa naona akifanya hiyo campaign. Alikuwa amefanya campaign ya kutosha. Lakini ilifika mahali tukasema tuachilie kwa sababu ya mambo ile ilikuwa kwa wakati huo. Nimbalia kwa walanga yuhana wala shina. Kenda kala wala shina. Kule mnajua. Sasa imefika wakati. Kama wakati huo angekataa na aseme mimi naenda independent, si angeenda independent kama gavana, nipangine angeweza kupata saa hiyo. Lakini kwa sababu ametulia, wakati ni sasa. Na nyinyi wenyewe mumeamua, sivyo? Ni kama mumeamua. Nairobi iko karibu na kura milioni mbili na nusu. Tukifika wakati huo tutakuwa na kura zaidi karibu milioni tatu. Itakuwa kazi yenu kuona ya kwamba Wanyonyi amepata karibu kura milioni mbili. Mutaweza? Mutafanya hiyo kazi? Niwache nimwambie, tuna mirengo miwili sasa hivi. Mirengo miwili katika Kenya hii. Tuna mrengo wa Azimio ambao sisi tuko. Tuna mrengo wa KK, Kenya Kwanza, ambaye sasa inaongoza serikali. Ni kule mrengo wa KK pia tuna Waluhya. So Waluhya wako kule. Na upande huu wa Azimio si tuna Waluhya. Nataka mnihakikishie Waluhya hatutakawanya kwa hii mrengo mwili kwa sababu ya huyu Wanyonyi. Nataka mnihakikishie hapa. Kwa sababu tayari nimesikia wengine wanasema wao, oh, huyo ni memba wangu, huyo ni nani. Wakati watakuja kwa hizo chati zenu waseme sisi, sasa sisi ni wa Maragoli tuko upande huu, sisi ni wa Bukusu tuko upande huu. Mtasikiza hayo mambo? Nataka mnihakikishie. Kwa sababu sisi Waluhya tujaenda mbele kwa sababu ya hayo mambo. Na nataka niseme mbele yenu, mjue hiyo mambo inatusumbua
na inakawanya sisi kama Waluya. Mimi nimesimama na Raila Odinga kuanzia hiyo miaka yote tangu niingie kwa bunge. Tuliunda chama cha ODM 2005, nikawa member wa katuo, nilikuwa mbunge wa Butere na nimepaki hapo. Nilikuwa abused, oh huyu anafuata Mjaluo, huyu anafuata, lakini mimi niko hapo. So nataka mnihakikishie leo hatutakuwa mkawanyo katika Waluya. Sisi wote tutasimama na Bwana kwa nyinyi. Aya, niona mkono juu. Bas. Wanyoni umeona? Na wanyoni, mimi nitakuwa hapa tayari, kura yangu ya hapa mimi nikiwa hapa ni yako. Mimi nitaleta kura yangu hapa, niwekeste hapa. Hata kama nitaenda mahali pengine na familia kubwa hapa, hao wote watakuwa watu wako. Na tunataka tutembee na hawa. Katika dunia hii mtu awa na baba watatu. Baba wa ngapi? Ule baba. Nimesema baba wa ngapi? Baba ya kwanza ni ule baba ambaye amekusaa paka usaliwe, ndio kuja hii duniani. Papa ya pili ni Mwenyezi Mungu, na baba wa tatu na ule papa ambaye amekusaidia maisha yako. Kwa sababu mnaweza kusaliwa na baba yako hana namna, na ndio na papa mwingine ambaye atakusaidia, au baba yako afariki kama wewe pato mdogo, sio utapata baba mwingine. Mimi nilipata baba Raila Odinga ambaye amenifikisha mahali niko. Wakati nikuje kwa bunge hapa, tukajuana 2005, nikuambia wakati huo nikawa karibu. Mwaka wa 2007-8 akanifanya waziri katika serikali ya Kibaki. 2013 akaniunga mkono kuwa gavana wa Kakamega. 2017 tena nikarudia kuwa gavana wa Kakamega, kanishika mkono. So hiyo ni baba. Na hiyo unaweza kusahau kweli? Ndio, kwa sababu wakati wote wamefanya mambo mengi, mnajua yale wamefanya, lakini mimi nimesimama na Raila Amolo. Na mimi namsii watu wangu tusimame na Raila Amolo. Raila amenyamaza kwa sababu amepeana nafasi kwa mazungumzo. Tuone ni nini itatokea. Na wanyonyi amesema mambo mawili, mimi ninasema ni matatu. Ya kwanza, si wanasema ni matatu? Ya kwanza na ile cost of living. Na hata hiyo ripoti itafikia nyinyi. Sisi tunaambia Raila Odinga, kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Paka aweke sahihi ndio ifike wapi? Kwa bunge. Ya pili ni mambo ya IBC. Kwa sababu tunataka wananchi wakipika kura inasabiwa, unajua nimepika kura yangu imehesabiwa vizuri. Hakuna mambo ya kuiba kura. Yango la mwisho ni kuwa umalaya wapu, kutoka kwa vyama kuruka, unapikiwa hapa kura, umeruka, umeenda hapo, umeruka, sasa umeenda kukaa nao, unalala nao, unapika kura nao. Hiyo ndio mambo hatutaki, kwa sababu we must respect democracy in this country. Hayo ndio mambo. Hayo mambo matatu kama hayuko hapo, kwa sababu sisi Azimio tulikuwa na wabunge wengi kuliko watu wa Kenya Kwanza. But saa hii wabunge wetu wamenunuliwa, sasa hao wako wengi kuliko sisi. Wanafanya yale wanataka katika bunge. Hata watu wetu wanaenda huko wanakaa tu wanasema tufanye nini, kwa sababu watu wetu wachache
hao watu ambao walihama kwenda kule wangepelekwa nyumbani warudie by election, wafanye by election huko, kwa sababu wameruka hapa na walichakuliwa mahali fulani. Mnakubali hiyo? Sawa sawa. Sasa nataka nichukue nafasi hii kwa sababu hii siku si yangu, ni siku ya baba. Lakini tunajua sasa msimamo wangu. Na tutakutana, tutaongea na nyinyi. Nataka nichukue nafasi hii sisi zote tusimame tukaribishe baba Raila Amolo Odinga.